Hey, Papa John, unaendaje? Hebu rudi hapa. Hata lanja tuna, hata hakuna kitu kwa nyumba. Na mimi sina kazi. Sasa tafadhali acha nikatafute kazi, lakini kwa sasa kuleni hii. Sasa na niko na deni kwa mama Boga. Jipanga mama Johnny. Nifukuze sasa mimi nitafanya aje? Tutaonana jioni mama Johnny. Thank you.